Tunasikika kumtangazia kifanya bwana gari kilichotokea jana mwendo saa moja jioni. Ibainika bwana gari alikuwa anasafiria katika barabara kuu ya Mdomoni ambapo alikumbana na mauti yake. Gari aina ya Meno 5G inabainika ndio inaweza kusababisha majanga. Kwa sasa mwili wa bwana gari umesafirishwa hadi hifadhi ya maiti Tumboni huku mazishi yakisubiriwa hapo kesho. Bwana gari bainika amemwacha mkewe sukuma kabeji na watoto wake chumvi pamoja na mafuta. Kwa sasa idara ya upelelezi DCI yani Minyo inaendelea kutafiti huku ikitoa onyo kali kwa madereva hasa vijiko kwenda. Ndio kuna komiti na Samsung. Hasa ikitoa onyo kali kwa madereva hasa vijiko kudhibiti mwendo wakati wanapo